nataka nikwambie mtazamaji, Yesu amekuona. Uache njia zako mbaya ama atume kichapo juu yako. Watu wengi wamenipigia simu, wakaniandikia message, wakimshukuru Mungu kwa sababu ya ujumbe wa asubuhi ya leo ndani ya runinga. Wengine wakanijulisha ya kwamba wamekuwa katika vifungo za hizo dini ambazo zinaabudu sanamu. Na wakaniarifu ya kwamba wamekuwa na shida ya vita vya mashetani siku nyingi. Na hata kuna mmoja ameniambia atakuja mlolongo kwa sababu anahitaji maombi afunguliwe kwa mashetani yanayomtesa. Na yote ameniambia amerokota kwa hizo dini. Haleluya. Lakini nataka pia ufahamu neno moja, ya kwamba nimetangulia kukuambia mtazamaji, kama vile walivyomtisha Yesu, kadhalika sasa imefika hapo na watu wa hizi dini wengine pia wamenitumia ujumbe za kunitisha mimi. Haleluya. Lakini nikasema hawajui wanatisha na maana, kama kuna gear ya reverse kwangu iling'olewa kitambo na sasa naangalia mbele. Haleluya. Kama utanitisha kidhani nitarudi nyuma kwa kuhusu kulitangaza neno la Bwana, hiyo sahau maisha yako yote. Kuwa tayari hata ukipenda uje unikate kichwa, lakini sitaacha mpaka dakika ya mwisho. Haleluya. Hiyo ndiyo kazi Bwana Yesu ameniitia, ili kuonya ulimwengu katika maovu yake, kwa sababu shetani ameingia makanisani na sasa amechukua viti vya mbele, na haswa akajifanya kuwa malaika wa nuru, hata wengine wakiwa ni wahubiri wakisimama kwa madhabahu, kumbe si Mungu wanatumikia. Wanatumikia miungu ya fedha na wanatumikia miungu ya tamaa zao wenyewe. Lakini wakati Mungu anafunua siri hizi na watu kuangaziwa mambo haya, unapata wanakasirika kwa sababu wanasema unga unamwagika. Wacha kumwagika, sasa utaingia mchanga kwa jina la Yesu. Haleluya. Nasema hii ili ijulikane na watu wote, si Kenya peke yake lakini duniani, ya kwamba hapa nilipo si mimi ninaishi tena, lakini Kristo anaishi ndani yangu. Na ikiwa ni hivyo, hakuna yeyote hata shetani mwenyewe atakaye nibabaisha mimi wala kunitetemesha. Maana aliye ndani yangu ni mkuu kuliko huyo shetani. Haleluya.
kona la zaidi ambalo mwanadamu anaweza kwenda kumfanyia mwingine isipokuwa kumfikisha kumuoa. Lakini yupo mwingine hapa ambaye Yesu amemtengeneza na akaondoa spiriti inaitwa uoga ndani yake. Na siogopi kufa. You want to come and kill me? Come. Kama unaweza njoo. Hallelujah. Lakini nataka utambue tu kitu kimoja. Sikuitwa na mwanadamu ili nikufanyia au nikuhubiria vile unapenda. Lakini nitakuhubiria sawa sawa na Bwana anavyoniamuru. Hallelujah. Maana sikutuma nipendeze watu, lakini nimpendeze Mungu aliye juu. Amen. Hii inajulikana na watu wote. Kila mahali. Tukianzia Kenya. Maana majitia kuwa ni wanadini sana. Hata sasa mataka kujifanya ni zaidi ya wakuu wa makuhani waliokuwa zaidi ya Yesu na Mafarisayo. Lakini nataka niwaambie kwamba chochote kilicho katika mpango ulio nje na Mungu, hicho Bwana akiniambia nikemee, nitakemea. Na sitajali wewe ni bishopu au ni reverend. I care not. Hallelujah. Maana Bwana anasema wachungaji wanaangamiza kondoo zake. Hallelujah. Na wataki kuambiwa habari ya makosa na dhambi zao. Mchungaji si Mungu. Mchungaji ni mwanadamu kama vile nilivyo mwanadamu. Na anaweza kukosea. Na akikosea imempasa ambiwe dhambi yake. Kwani yeye ni nani? Hawezi kuambiwa makosa yake. Hata mimi ukiona nimekosea, come and tell me. Niambie makosa yangu. Utaniokoa. Imetupasa tufahamu na tuelewe ya kwamba wapendwa, usitetemeshwe na neno lolote. Bwana akikutuma, tumika. Usifikiria habari ya kufa. Mambo ya kufa mwachie Mungu mwenyewe. Hallelujah. Hiyo mwachie Mungu mwenyewe. Maana maadamu ulizaliwa, hata uogope kufa utakufa tu. Amen. Na si ni afadhali nife nikiwa shujaa kuliko kuitwa muoga. Amen. Hiyo tuangalie sana. Maana vile Yesu alivyosimama nao, akasimama mbele zao, akawaambia makosa yao na njia zao mbovu, paka wanamukasirikia, wanaokota mawe ili wamtuange. Naona mahali inaelekea sasa. Wakuu wa makuhani na Mafarisayo wa siku za leo, naona kule tunaenda wataokota mawe. Lakini pamoja na kuokota mawe, chuma kiko motoni kwa jina la Yesu. Yawa, Yesu akikukemea, hata kama wewe ni bishop, kubali dhambi yako, tubu, upone uende mbinguni. Amen. Maana wanadamu walifanywa wao ndio ufanya dhambi. Lakini vitisho hivi nikafahamu vinatoka kwa hao hao. Hallelujah. Mmoja ananiandikia message amekasirika, ananiuliza kwani ulisomea wapi wewe? Nami nikamwandikia message nikamwambia. Ameniambia wewe ni mjinga sana, wewe ulisomea wapi? Nami nikamwambia nataka na wewe niambie Yesu alisomea wapi? Maana mahali Yesu alisomea, hapo ndipo nilipoingia nikasoma. Nilimwambia ile shule Yesu alienda, na mimi nilienda hiyo hiyo. Yeah.
wachungaji, wachungaji nielezeni, padiri nielezeni, asikofu nielezeni, mashehe nielezeni, maimamu nielezeni. Mwisho wa mwaka umefika na sikia maneno, kuna heka heka kuombea waliokufa, ibada za wafu tuombe waliokufa, tutoe sadaka tuombe waliokufa, tunyoe vipara tuombe waliokufa, hata kama utaki tuombe mnyazi wawekwe pema peponi. Jamani mtu akifa kweli wachungajie, nasema mtu akifa tuelezane ukweli. Fikiri mtu amekufa mashariki si habari, kwenda kaburini tumejipanga miraba, alazo yameelekea kasi kasini, tulete na maji anywe akiona kiu. Ajabu, palilia kaburi tumweke musalaba, na Mungu kavuna mavuno yake mwenyewe. Jamani mtu akifa kweli wachungajie, nasema mtu akifa tuelezane ukweli. Tuelezane ukweli. Ah, shenale. Alikuwa mtu ni mulevi, mweke pema peponi. Alikuwa mwizi twamjua, mweke pema peponi. Alikuwa na mke wa pili, mweke pema peponi. Kuwekwa pema peponie au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya maula naye. Wacheni kidomo domo, maandiko yasema wazie, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo tabeba mwenyewe. Alikuwa mulaji wa rushwa, mweke pema peponi. Alikuwa mtu wa magendo, mweke pema peponi. Alikuwa mevairizi, mweke pema peponi. Kuwekwa pema peponi au kuwekwa pabaya, hiyo ni kazi ya maula naye. Wacheni kidomodomo, maandiko yasema wazie, kama mtu akifa matendo yake yamfuata, mzigo tabeba mwenyewe. Ndio, kama wewe ni mkulima, unapovuna mavuno yako unaanza kugawanya mwenyewe, huu ni muhindi wa kuchoma, hii niweke galani, hii nipeleke sokoni, wala hakuna mtu anayekuingilia. Tena kama wewe ni mfanyakazi, ukipata mshahara wako mwisho wa mwezi unajipangia mwenyewe, hii ninunue mavalio, hii nisomeshe watoto, hii niweke akiba, unajipangia mwenyewe, wala hakuna mtu anayekuingilia. Ajabu ni pale Mungu anapovuna mavuno yake mwenyewe. Mmeshaanza vituko. Weka pema peponi, weka pema peponi, weka pema peponi, weka pema peponi. Paka magazetini, weka pema peponi, kana kwamba Mungu anasoma magazeti. Asho. Na mimi nauliza, paka Mungu anavuna mavuno yake mwenyewe, hajui gala la kuweka? Wacha mara moja. Alikuwa mtu ni mulevi, mweke pema peponi. Alikuwa mwizi twamjua, mweke pema peponi. Alikuwa na mke wa pili, mweke pema peponi.
maandiko yasema wasie kama mtu akifa matendo yake amfuata mzigo utabeba mwenyewe uache ni kidomo domo uache ni kidomo domo Akarudisha message akasema you are supposed to be sued. Nikamwambia proceed, nenda kotini. Hallelujah. Hallelujah. Lazima tujue yule Yesu tunayetangaza ni nani. Ni Simba wa Yuda. Hallelujah. Ni Simba wa Yuda. Na kinguruma. Aha, jamaa wanatetemeka. Na tayari nchi ya Kenya wametetemeka. Sasa wanatetemeka. Na nakwambia hiyo ndio gea. Wacha hii, hii wamesema kidogo. Ngojea inaokuja Jumapili. Ndio mauano. Kufikia kiwango kimefika hata ndani ya matelevisheni. Sasa wanahubiri hata kama ni injili ya jinsi gani, hata kama ni ile ya kipofu Batimayo, wanaenda kumalizia toa sadaka ubarikiwe. Hata kama ni ile ya kufufua wafu, wanaenda kumalizia ya toa sadaka ubarikiwe. Sasa akaangalia akajua waupiri wa leo ni sawa na wale Mafarisayo, kwa sababu roho haifi imetembea kutoka kwa Mafarisayo wa siku za Yesu, imeingia kwa Mafarisayo wa siku za leo, ambao ni wahubiri wanaohubiri ulimwengu na mataifa yote. Mwingine ananipigia simu ananiambia, mbona wewe unahubiri habari tu za dini zingine? Nikamwambia kwa sababu shetani amekatalia ndani ya dini. Na aliingia makanisani akakalia viti paka vya wazee wa makanisa, ni yeye anakalia vya wachungaji ameketia. Sasa anatawala kanisa akiambiwa ni Mungu, na akiinamiwa. Ujanja wa shetani, unaona? Yani sanamu tu inatengenezwa na unadanganywa kwa maneno. Ni maneno gani utadanganya mtu nayo kupitia kwa sanamu, hata kama inakaa kama tembe ya hindi, iwe haitafanyika kuwa ni sanamu hiyo. Hallelujah. Sanamu ni sanamu. Hallelujah. Na mmoja ya mkini ni wa hii dini ananiambia, wewe ujui, wewe ujui kuna Yesu mwingine alikuja Mwafrika. Ndiye huyo alikuwa anaonesha. Nikamuuliza, Mwafrika alikuja nchi gani? Ananiambia si alikuja Afrika. Yupi huyo ambaye ameonekana kwa picha? Ati Hitler amekuwa ni Yesu? Ananiambia hizo staili kuchoma, unastaili kurudisha huko Sayuni. Sayuni wapi? Whoever comes here must be ready to surrender to Jesus. Amen. Lazima uwe tayari kusurrender yale yako yote, na sasa umpatie Yesu nafasi ili sasa akupeleke. Amen. Nimesikia leo kuna Yesu Mwafrika alikuja.
Maajabu jamani. Rastafari amekuwa Yesu mwafi. Hallelujah. Watu wametumikishwa miungu kutoka kitambo. Lakini hii imefika mahali ambapo Bwana amegadhabika kwa ajili yake. Kitabu cha Kutoka 33. Bwana akanena na Musa. Haya, ondokeni. Katokeni hapo wewe na hao watu uliowaleta wakwee kutoka nchi ya Misri, waende nchi hiyo niliyomwapia Ibrahimu na Isaka na Yakobo, niliposema nitakipa kizazi chako nchi hii, nami nitamtuma malaika aende mbele yako, nami nitawafukuza Mkanaani na Mwamori na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Muyebushi, waifikilie nchi imiminikayo maziwa na asali, kwa maana mimi sitakwenda kati yenu, kwa sababu ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Watu waliposikia habari hizo mbaya wakaomboleza, wala hapana mtu aliyevaa vyombo vyake vya uzuri. Bwana akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wenye shingo ngumu. Kama mimi nikiingia kati yenu dakika moja, itawaangamiza. Basi sasa vueni vyombo vyenu vya uzuri, ili nipate kujua nitakalo watenda. Maneno ya Bwana kupitia kwa mtumishi wake Musa. Wakati ambapo alikuwa anaendelea mbele na kuwaongoza Israeli kuingia katika nchi ya ahadi. Nataka tuelewe kitu kimoja. Bwana huyu wa majeshi, katika habari zake katika hiki kitabu cha Agano la Kale, maandiko yatufundisha maneno haya ya kwamba Agano la Kale ni kivuli cha Agano Jipya. Na kwa ajili hiyo, haya maneno kama Bwana alivyosema na Musa, ndio ambayo imetupasa kuyatazama watu wote. Nataka mtazamaji na msikilizaji naye niangalia, ukajue ya kwamba maandiko yanatujulisha Mungu alikataa kuendelea kutembea na wana wa Israeli kwa sababu ya uzuri waliokuwa wamevaa katika mili yao. Ikawa ni chukizo machoni pake, na huo uzuri ulifanyika kuwa ni dhambi katika maisha ya wana wa Israeli. Uzuri huu ni nini wakati ule? Ni mapambo ya mwili wa mwanadamu ambaye yalifikia kiwango cha Mungu kukasirika kwa sababu yake. Kwa nini? Kupitia kwa mapambo haya au kwa vitu hivi vya uzuri, mwanadamu aligeuza hivi vitu akaviyeyusha na kufanya miungu ambayo aliinamia na kuisujudu au kuiabudu badala ya Mungu aliye hai. Na Bwana wa majeshi akakasirikia hilo jambo. Biblia inatuambia kwamba alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wa shingo ngumu, na ikiwa nitatembea katikati yenu nitawaangamiza nyote. Wakati ambapo Musa alirudisha habari hizi kwa wana wa Israeli, maandiko yanatuambia Israeli waliomboleza, wakalia kwa machozi, kwa sababu habari zile zilikuwa ni mbaya za kuangamizwa kwao na kumalizwa kwao.
Barnabas, nasema nini juu ya haya? Waisraeli wakahuzunika kwa kutambua ya kwamba Mungu amekataa kutembea na wao kwa sababu ya vyombo vya uzuri walivyovivaa, na ni ya kwamba amewaambia ajapo tembea kati yao atawamalisha. Biblia inatuambia kwamba wana wa Israeli safari hii walitetemeka na wakahuzunika kwa sababu ya dhambi zao. Wakamlilia Bwana kwa kuomboleza. Kuomboleza ni kufanya nini? Kuomboleza ni kufunga na kutafuta uso wa Bwana ili upate rehema mbele zake. Kwa hivyo wakaomboleza na wakamlilia Bwana ili apate kuwasamehe na kufuatanisha na ombi lao la toba. Walitii sauti ya Bwana, wakatoa vyombo vyote vya uzuri vilivyokuwa juu yao, wakaviweka kando na wakaitisha utakaso kutoka kwa Mungu. Amen. Na kuanzia pale maandiko yanatuambia kwamba Israeli walienda mbele na safari toka mlima wa Orebu bila kuvaa tena vyombo vya uzuri, maana walitambua ni chukizo mbele za Bwana. Sasa basi, maneno haya siku ya leo, kama nilivyotangulia kukuambia, ujumbe wa agano la kale ni kivuli cha ujumbe wa agano jipya. Mambo wakati wa kale yalikuwa yakizungumziwa moja kwa moja katika hali ya mwili huu, au kwa Kiingereza in the physical manner. Amen. Na hivyo basi vyombo vile vya uzuri ni yale madhahabu na visanamu walivyokuwa wamejitengenezea na kuvaa, kama vile unaweza ukavaa ushanga na ukatia samaki hapa, sanamu ya sanamu vya uzuri, au kaweka pete ambayo ina sura ya nyoka. Vyombo vya uzuri, vituko vingi walivyokuwa wanafanya. Siku ya leo Bwana anazungumzia kuhusu uzuri wa mwanadamu ndani ya nafsi yake. Uzuri huu mwanadamu ndani ya nafsi yake ni upi? Ni dhambi ambazo ni za dunia na matendo maovu ya ulimwengu huu. Hivyo mtazamaji, yamkini unaishi katika dhambi kwa sababu unaifurahikia dhambi, kuwa kwako inakupendeza kuifanya au kuitenda dhambi hile. Wengine wanafurahia uzinifu au washerati wanapokwenda kutafuta mali na fedha kutumia kuuza mili yao, na hiyo kwao ni fahari na wanatamani wafanye hivyo. Huu ni uzuri ulio nafsini mwako. Wengine wanafurahia wanapoenda kuiba au kuua, kuangamiza wengine wa wanyang'anye vitu vyao. Ndani ya moyo wake anatembea katika tamaa ya kwenda kutimiza wizi. Hii ni uzuri ulio ndani ya moyo wa huyu mtu. Na wengine wanaishi katika hali ya kutamani na kuendelea kuwa na kiburi. Kitu chengine kinaitwa kiburi cha uzima. Hiki kiburi cha uzima kimetajwa na maandiko, kiko ndani ya mtu. Wakati anapokuwa na kiburi hiki, huyu mtu ujisikia mahali popote, anajisikia sana kuliko wengine, anajisifu. Huu ni kiburi cha uzima ambacho kimekalia moyo wa mtu, kimekuwa ni pambo katika nafsi ya mtu. Wengine ni masengenyo ndani yake, asipokwenda kusengenya wengine
hawezi kuona raha. Raha yake ni ya sengenye. Kuna kauzuri kanamna hii ndani ya moyo wake. Wengine wameingiwa na hizo roho za uzuri wa uchawi mpaka aende aroge ndio apate kusikia raha. Anaposikia ameroga mtu anateseka au amekufa, ndio raha yake. Kuna kauzuri hako ndani ya nafsi yake. Haya ni mapambo yanayopatikana ulimwenguni, yanapatikana kwa dunia yakiwa na ushirika na shetani. Na wewe mtazamaji, unaweza kuwa unaishi katika hali kama hii ya kuishi kwa maisha ya dhambi na inakupendeza, unasikia utaki kuacha. Lakini nataka ujue leo, pamoja na dhambi zako, Mungu anakuambia ukitaka atembee na wewe, sharti ukubali uvue uzuri wa dhambi zako, usiweke kando na wewe. Na utakapofanya hivyo, Mungu atakuja kutembea na wewe. Na yale ambayo ulikuwa uyawezi kwa sababu hauna Mungu, sasa utaona unayaweza kwa kuwa umepata Mungu. Maana dhambi haiwezi kukusaidia hata kidogo. Na mshahara wa dhambi ni nini? Mshahara wa dhambi mwisho ni kukumaliza wewe mwenyewe. Amen. Amen. Kwa lugha nyingine, dhambi mtazamaji inapokaa ndani yako, dhambi ni sawa na sumu. Tulinganishe dhambi na sumu. Kama sumu inavyoua, dhambi nayo ndani ya mwanadamu inaua. Haleluya. Unapoendelea kufurahikia dhambi na unapoendelea kutenda dhambi, nataka uelewe kitu kimoja. Usipoitubu ile dhambi na kuiacha kabisa, inakuelekeza kukuua kama sumu inavyouua. Na itakufikisha kiwango cha hata kuangamia, uondoke katika uso wa inchi, usionekane tena. Kisa na sababu ni dhambi ambayo inakaa ndani yako. Unaweza ukaacha dhambi zote, lakini ukabakisha moja ama mbili ndani yako. Ukawa umeokoka na watu wanakujua umeokoka, lakini Mungu anajua haujaokoka, kwa sababu kuna dhambi moja ambayo bado unaitumikia na ndani yako inafanya kazi, au mbili na kadhalika. Lakini ndani ya kanisa pia wewe unakaa ukijulikana una ushuhuda wa kwenda mbinguni. Lakini ajabu ni ya kwamba siku ujapokufa au uingie mbinguni, unaenda jehanamu. Ili ni jambo linalosikitisha. Maisha ya wengi yanaishi, wanaishi katika taabu, wanaishi katika dhiki. Na dhiki hizi si kwa sababu ni mpango wa Mungu, ni kwa sababu ni mpango wa dhambi na shetani ndizo zinazomtawala na zinamfanya anaishi vile. Uende ikawa unapohubiriwa kuambiwa uache dhambi umpate Mungu, unaona watu wanakupigia kelele au wanakuharibia wakati wako. Lakini nataka ujue leo ya kwamba mtu kama wewe, jielewe na ujifahamu wewe mwenyewe, ndio unajiharibia wakati upate kuondoka katika dhambi, ili Mungu ajapotembea na wewe hawe wa baraka kwako, hawe wa maisha mazuri kwako, awe wa kukuinua, aje kukuponya badala ya kukuangamiza, aje kukubariki badala ya kukulaani, aje kukuonekania badala ya kufukuze. Amen. Hallelujah. Nasema nini juu ya mambo haya? Yamkini nikikwambia uokoke leo, utaniambia shida itakapokupata utakimbilia kwa mganga, maana unajua una Mungu. Lakini nataka nikwambie kwamba shida ijapo kupata, kama utakimbilia kwa mganga, mganga pia atakufa kwa sababu ni mwanadamu kama wewe. Lakini yule
ninayekuambia habari zake, yeye kifo juu yake akina nguvu wala mamlaka yoyote. Yeye ni mwaminifu, na akija kwako anakuja kukutendea mema, aje kukutendea mabaya, maana anawapenda watu wake. Yamkini unaweza kuwa una pesa nyingi na unaitwa tajiri, kiwango kile ya kwamba wewe mwenyewe umejiamini na unasema hata nijapo gonjeka vipi nitaenda kwa madaktari. Nataka nikuambie ya kwamba hata madaktari kuna mahali wanafika mwisho, maana wameshindwa, kwa kuwa wao ni wanadamu pia, na mahali wamefika mwisho wanahitaji waone Mungu pia wao, ili awavushe kutoka pale kusonga mbele. Na kwa sababu hiyo, angalia ushahidi uko dhahiri, madaktari wameshindwa na magonjwa mengine kama kansa, ukimwi, mapresha na kadhalika. Haleluya. Lakini kwa Bwana Yesu, kansa ikija hapo imefika kingi. Haleluya. HIV ikifikishwa mbele ya Yesu, ah, inapiga saluti. Haleluya. Na kwa sababu hii, nataka ujue ya kwamba kila ambacho utakiita ni kimbilio kwako, hiyo si suluhisho la nafsi yako kupona. Unaweza kuwa na vyote na ukawa unaweza kukimbilia kwa wengi, lakini jua leo hawatafanana na Yesu. Yesu ni wake peke yake, na yeye ujapomuita hata usiku wa manane, yeye anakuja hapo kukuhudumia. Lakini wengine ni wanadamu. Unapomhitaji usiku wa manane, hata ukiwa na simu unaweza ukampigia ikasema ni mteja apatikane. Lakini Yesu, ukiinua simu ya mbinguni ukimwambia Baba, katika jina la Yesu niko hapa ninateseka, Yesu anakuja anakutendea mema. Haleluya. Simu ikipigwa kwa Yesu haiwezi kuitikia mteja, itasema mteja kwa sababu una dhambi. Lakini ujapompigia na umekubali kuvua uzuri wa moyo wako ambao ni dhambi za dunia, Yesu anaingia, anaingia. Haleluya. Na akitembea na wewe, magonjwa yako yanapona. Akitembea na wewe, mapepo inakuachilia. Akitembea na wewe, wachawi wanaogopa. Akitembea na wewe, adui zako wanatetemeka. Akitembea na wewe, milango inafunguka. Akitembea na wewe, Yesu anakuinua. Mwambia Musa, waambie Israeli wavue vyombo vyao vya uzuri, nami nitakuja kutembea na wao. Amen. Kile unachohitaji sio sarakasi wala vituko, ama uvae vituko, mara sijui ni matasbihi, sijui ni nini, visanamu vingi, this is nonsense Jesus, wala ni vituko vya aina gani, achana navyo. Kile unahitaji, vua uzuri wa dhambi zako ndani ya moyo wako kwa jina la Yesu, na Bwana atakuja. Akija kutembea na wewe, akikukuta chini atakuinua. Haleluya. Akikuta umekaliwa atawapiga teke walioko kalea, yeye anakusimamisha. Amen. Haleluya. Kwa sababu ameahidi jambo hili kutendeka kwa wote wanaomtumaini. Kwa hivyo ningependa kuwasihi watu wote, usitegemee mali wala mwanadamu au yeyote mwingine wako, tegemea Yesu peke yake.
achana na dhambi zako. Njoo kwa Yesu, tubu maovu yako. Na Yesu ana masharti zaidi ya pale. Anakuja automatic, anaingia ndani yako. Anasema, mtu akikaa ndani yangu, mimi na Baba tutakuja tuingie kwake. Na tukiingia kwake, tutaketi pamoja na yeye mezani. Tutakula na yeye, tutakaa na yeye, na tutafurahi pamoja na yeye. Amen. Na kuna watu hawawezi kwenda makanisa mengine kwa sababu huko alisikia akiambiwa ukweli wa dhambi zake, na hataki kuguswa. Na haya ndio yamesambaratisha makanisa, kwa sababu wamewekwa viti vya mbele kuwa ni wazee wa kanisa, lakini hadariki. Mhubiri anajua kabisa hata ameekana kinyumba, lakini hawezi kubali kugusa hiyo, maana akigusa hiyo, mzee huyo wa kanisa anamwambia, na wewe nitakuonesha. Haleluya. Amen. Sharti watu wote wakae kama Yesu anavyotaka. Na ijalishi utatisha mtu, ukweli utabaki ukweli na utajisimamia wenyewe. Na aliyekuambia ukweli si atakayeangamia au kupoteza, wewe ndio utaangamia na utapoteza. Kwa hivyo angalia, usije ukatafuta hasara katika maisha yako hapa duniani. Na kutafuta hasara ni mwanadamu kuishi vile anavyotaka mwenyewe, si vile Mungu anataka yeye aishi. Amen. Ndio maana wahubiri wengine au watu wengine wanauliza Makenzi alienda kusomea chuo cha Biblia gani. Ukitafuta kimoja wapo cha duniani hutapata. Lakini hata nijapokuwa ninakula shima au nimelala kitandani, mimi niko shule naendelea kusomeshwa na Yesu. Haleluya. Ananisomesha day and night. Shule zenu za Biblia huenda ikawa ni ya miaka 2, lakini yangu Yesu ameniahidi mpaka niondoke duniani ananisomesha tu. Sasa yako na ya Yesu eri ipi? Yako ni ya miaka 2 na utatoka pale ujui lolote. Na hata homa huwezi kemea ikatoka. Ndio ujui kitu. Hallelujah. Lakini ya Yesu hata si ya sarakasi. One name, the name of Jesus peke yake, na mambo inafanyika. Sasa heri hiyo inaofanya mambo, ama heri mdomo? Hallelujah. Wanaonitisha wakiniandikia ujumbe za kunitisha, nataka niwaambie hivi. Nitawaambia kama vile Gideoni alifanya, alipoangusha ngome na kukatakata ashira ya miungu ya watu wa mji. Kama Bwana alivyomwagiza, walimtafuta baba yake, wakamwambia aende amulete Gideoni mtoto wake ili wapate kumuua, kwa sababu amevunja vunja Mungu wao. Baba yake Gideoni akawaambia watu wa mji, ya nini mnamtetea Baali? Kama yeye ni Mungu na ajitetee mwenyewe. Na mimi nataka niwaambie, hizo sanamu zenu mnabebesha watu na kuwatumikisha kinyume cha mpango wa Mungu. Watu wa dini mkinitisha tisha,
Nataka niwaambie, ikiwa huyo wenu ni Mungu, kwa nini mnamtetea? Mwacheni ajitetee mwenyewe, aje aniadhibu. Lakini kwa sababu mnajua si Mungu, maana miungu ya wanadamu inataka msaada wa wanadamu, lakini Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anasimama mwenyewe imara na anajipigania mwenyewe, anajitetea mwenyewe, hahitaji kutetewa na mwanadamu. Alimwambia Musa, waambie wana wa Israeli, ninyi ni watu wa shingo ngumu, na ikiwa nitatembea katikati yenu nitawaangamiza nyote. Watu wa shingo ngumu tusamehe, hatufai mbele zako, turehemu, tusafishe, tusafishe Baba, tuonyeshe uso wako, twahitaji neema yako, enda nasi. Tutavua mapambo yetu, mudu maisha bila yake Bwana, utashindwa. Yafaa tufike mahali ambapo Musa alimlilia Bwana na kutafuta uso wake na kusema, Bwana tafadhali, enda nami, enda nasi.
tembea nasi, bila wewe tutashindwa. Hili ni ombi letu Baba. Chochote kilicho katika mpango ulio nje na Mungu, icho Bwana akiniambia nikemee, nitakemea. Na sitajali wewe ni bishopu au ni reverend. I care not. Kuzuia injili, hakuna wezae kuzuia injili. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, songa mbele pande zote. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, choma kazi za shetani. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, vunja nguvu za uchawi. Injili ni moto, moto. Injili ni moto, pinga pinga uchomeke. Na sitajali wewe ni bishopu au ni reverend. I care not. Hallelujah. Maana Bwana anasema wachungaji wanaangamiza kondoo zake. Inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Inaokoa, inaponya, inaweka huru waliofungwa na shetani. Kazi za shetani. Injili ni